alitoka nchi ya Uyahudi kuelekea nchi ya Galilaya. Alipofika nchi ya Samaria, aliketi kisimani cha Yakobo. Nayo ilikuwa yapata saa ya sita, akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwomba maji, kuteka maji. Yesu akamwomba maji. Mkombozi Yesu akasema, nipe maji. Nimekuwa wewe mabudi, utoka maji kwangu. Nami mwanamke wa Samaria, hatuwezi nipe maji. Nimekuwa wewe mabudi, utoka maji kwangu. Nami mwanamke wa Samaria, hatuwezi nipe maji. Mwomba yeye nae angali kupa maji, maji yali yendo hai. Yeyote atakaye kunywa maji yale ataona kiu milele. Yeyote atakaye kunywa maji yale ataona kiu milele. Siri zangu zote, ana siri ya uzima milele. Yuko pale kisimani cha Yakobo, na mnayo kiu ya neno lake Mungu. Njooni miguuni pake Bwana Yesu, ya kubujika maji ya uzima wa milele. Ya kubujika maji ya uzima wa milele. Mkombozi Yesu akasema, ataona kiu milele. Yeyote atakaye kunywa maji yale ataona kiu milele. Nipe maji. Nipe maji, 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 nipe maji,
Ewe mwana mka Samaria, ewe mwana weze nipe maji. Nimekuwa ya wewe mnyakuji, utaka maji kwa mbe. Nami mwana mka Samaria, ewe mwana weze nipe maji. Ungali jua yule akuomba ye maji, ungali muomba yeye nae angali kupa maji. Maji yali yalo hai hiki, yeyote atakae kunywa maji yale ataona kiu milele. Yeyote atakae kunywa maji yale ataona kiu milele.